kwa kathedrali yetu ya mama wetu Tulizi Consolata. Nataka kuwatumia ujumbe tukiwa hapa katika tabernacle na Yesu katika Ekaristia, ujumbe wa kuwapa moyo wakati huu ambao tuko katika mambo yetu. Tunawaomba nyote uwe wakati huu wa uhusiano bora, wa kujenga komunio, ni kusema umoja kati yetu katika familia, kati yetu hata ingawa tuko mbali. Ni wakati tuwaomba nyote tuweze kusaidiana kama Kristo ambaye ni mkate uliomwekwa ukatwa, umetengwa, umepewa ili utupe nguvu. Basi kila mmoja tuweze hata sisi tupatiane nguvu ya kiroho manyumbani. Kutoka hapa karibu na Yesu katika Ekaristia, twaomba nyote sote popote tulimo, wakati huu tusiwe na hofu, tusiwache kuingiliwa na woga, ila tukumbuke kama vile imeandikwa hapa, Mungu wetu anatuambia mtulie na mkumbuke ya kwamba bado mimi ni Mungu, mimi bado nawatunza, nawalinda na wajali. Basi tusihofie yaliyokuja na yanayokuja coronavirus, lakini tuwe na matumaini. Mungu wetu ametushika mkononi mwake, anatubariki. Basi tuangalie vile tumepatiwa ili tusishikwe na hii virusi, lakini kwa pande mwingine tuwe na matumaini na imani Mungu wetu atatujali. Basi kutoka hapa ningetaka kuwapa baraka rasmi, na sana sana baraka zake Mwenyezi Mungu Kristo aliyo katika Ekaristia Takatifu. Basi baraka za Mwenyezi Mungu ziwajie nyote manyumbani, ziwatulize. Mungu awape nguvu, uvumilivu, furaha na umoja katika wakati huu ambapo tumefungiwa kutoka. Kwa sasa pokeeni baraka za Mwenyezi Mungu za umoja, za furaha na za kuwa sote tutawajali na kuhudumia wenzetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.